namleta kwenu mshiriki namba moja kutoka season ya 11 ya Bongo Star Search, Neema Ntigonza. Niliwakilisha Mbeya, kwa sasa hivi nimehamia Dar, nipo Dar. Nilipopigiwa simu ya kurudi BSS au All Stars nafikiri, nilifurahi. Kwanza nilikuwa surprised. Nilishangaa afu nikawa siamini kwamba inaweza ikatokea kitu kama hiki. Lakini pia nilipokea vizuri, nilifurahi kwa sababu mwaka ule kuna baadhi ya makosa niliyafanya. Inawezekana labda kwa sababu ya ugeni wa mashindano na vitu kama hivyo. Kuna vimakosa vidogo vidogo nilivifanya ambapo vilinifanya nisifike pale nilipokuwa napatamani kupafika. Japo ilikuwa ni nafasi nzuri tu, namba 4 ilikuwa nafasi nzuri kabisa. Lakini nilikuwa natamani nichukue namba 1. And I'm sure mwaka huu au sasa hivi au msimu huu nitaichukua. Msimu huu wale ambao wana maumivu ya moyo wategemee kugangwa, yani wategemee kutulizwa, kwa sababu muziki sasa hivi kwa kweli nilivyojipanga sasa hivi watu wataburudika, watu wataenjoy, watu watatiwa moyo, yani kila kitu. Taimba gospel, taimba Bongo Flava, nitachanganya. Kwao watapata muziki mzuri, ule muziki asiri wataupata kutoka kwangu. Acha upepo na ufume. Nataka nianze na mwana hip hop feed Q. Neema, mambo vipi? Poa. Kwanza kabisa nikutoe hofu. Mimi tayari nishakupenda. Lakini nimekupendea nini? Nimependa namna ambavyo umegeuza hilo jukwaa kuwa bafuni kwako. Umekuwa huru na kuachia sauti vile utakavyo. I love that. Hongera. Raivani. Bwana asifiwe. Amen. Kwanza mimi nimependa uko tofauti na una utofauti wako mwenyewe. Mimi naweza nikakwambia kitu kimoja tu. Nimependa kila kitu ulichofanya, ila kitu ambacho cha msingi ambacho kitakusaidia. Ushajua unaweza kupanda, ushajua unaweza kushuka, ushajua unaweza kufanya kila kitu. Sasa wewe angalia. Naanza na kipi? Na waua na kipi? Na watuliza na kipi? Ukipanda mwisho unavyotaka kufanya maliza, watu wanashangilia unafanyaje? Inakuwa nzuri kama usifanye too much, kwa sababu uwezo unao. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu naamini mashindano yanaendelea kwenda mbele.
kuwaonyesha watu uwezo wako wote. Kwa maana naweza nikatulia, nikapanda juu, kutoka juu nikatulia hapo hapo. Utaua, utakuja kuamini. Ila it was very very good. Uko safi. Salama. Neema mambo? Poa. Unadhani Mwenyezi Mungu anakupenda kiasi gani? Sana. Na mimi pia. Asante.